kama ilikuwa desturi ya wana wa Ayubu. Walikuwa naenda kushiriki karamu, walikuwa naenda kunywa divai katika nyumba ya ndugu wa ndugu yao. Lakini wakati walipokuwa wanakunywa divai, mjumbe mmoja alimjia Ayubu akamwambia, Mwombe na punda zako wamechukuliwa na watumishi wako wote wakauawa, na mimi pekee ndio nimebaki kuleta habari. Lakini kabla hajamalizia, mwingine akakuja bio akamwambia, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni ukaangamiza ng'ombe wako na watumishi wako wote wakauawa, na mimi pekee ndio nimekuja kupasha habari. Lakini kabla hajamalizia, mwingine akakuja pio akamwambia, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakangukia ngamia zako wakaenda nao na watumishi wako wakauawa, na mimi pekee ndio nimekuja kupasha habari. Kama Ayubu angekuwa mtu ambaye ni mwepesi sana, kama ni wewe mimi mdefend. Mwingine akaja pio akamwambia, wana wako na mabinti zako walikuwa wanakula na kunywa divai katika mmoja wapo wa ndugu zao, lakini upepo mkubwa sana ukatoka jagwani ukaja ukatikizisha nyumba, akapiga hiyo nyumba na kuangukia hao vijana. Ayubu alifanya nini baada ya kuambiwa haya yote? Biblia inasema alianguka mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Akalinaliwa joho lake, joho ni mavazi aliyokuwa amevaa, akayaranua yote akaruka mbele za Bwana na kusujudia. Alisema nini? Akasema ya kwamba, nitoka tuponi mama yangu nikiwa uchi na nitarudi nikiwa uchi. Jina la Bwana lisifiwe. Bwana asifiwe. Kama ni wewe ungefanya nini? Bwana asifiwe.